Iwapo mwanamke anafaa kuchukua jina la mumewe baada ya kuolewa au la, ni swala linalozua mjadala mkali sana miongoni mwa Wakenya wa tabaka mbalimbali. Mjadala ambao kama vile mwanahabari wetu Oko Kusa aligundua unagawanya Wakenya katikati. Swali ni je, ni lazima kwa mwanamke aliyeolewa kuchukua jina la mume wake? Mwanamke ni lazima aliyeolewa atumie jina la bwanake. Kwa sababu unajua mwanamke akishaolewa ni property ya bwanake, sio tena ya wazazi wake. Kwa sababu nitalipa mahari, nipeleke huko, sasa atakuwa yangu binafsi. Maybe watoto ndio property yake, sio bibi. Bibi ni property, sio property yake. According to maoni yangu, mimi naona hakuna haja to change majina. Because niko na other certificates zenye ziko na jina yangu. So that would mean that ni change hizi majina pia zikuwe zake. So sikubaliani na hiyo maoni. Kila mtu abaki na jina yake. Abaki na yake ni baki na yangu. Ng'ombe inatumiwa kuenda kwa bibi na bibi inatoka kwao kama anakuja kwa bwana. Sasa jina inakuwa tatu. Na watoto jina yake mbili na ya bwana moja. Inakuwa hivyo. Hiyo ndio sheria. Mimi niko sawa, niko na idea baba yangu, nimechukua ya baba yangu. Mimi niko sawa. Hauna mpango ya kubadilisha? Ah, sina. Kwa nini? Ah, siwezi. Kwa nini uwezi? Sitaki. Niko na bwana lakini siwezi chukua idea yangu nichukua na yake. Je, bibi sipo pokea jina yako katika kibali, ataridhi vipi mali uliowacha nyuma yako? That one depends on who he wrote to be the next of kin. Because in everything, you have to put the next of kin name. Next of kin can be your nephew, your sister, your daughter, which doesn't even bear your name. Katika hii hali ya kuishi pia, kuna zatokea maneno ama jambo, watengane. Wakitengana unajua sasa itamweka tena kwa kazi ngumu kuondoa ile jina tena kwa kitambulisho chake ama kwa kuacha kutumia ile jina kama alikuwa anatumia jina la mume wake. Sasa si lazima mwanamke atumie jina la bwana yake. Kabisa. Mwanamume yenye nimepata tena mimi naenda kutumia jina lake. Mimi naenda kubadilisha hata kitambulisho. Wajua akisha kuja kwako lazima afuate nyayo zako. Sasa naona kwamba ni lazima atumie jina lako kwenye kitambulisho chake. People use the name of their fathers even if they have grandchildren or great grandchildren. It depends. Love matters, bwana. What matters is love. Do you really love this woman? And that she loves you. That is all. The name doesn't matter. Hata hivyo, kulingana na wataalamu wa sheria, kubadili jina baada ya ndoa si takwa la kisheria bali ni chaguo la mtu mwenyewe. Uko Kusa NTV.